nitajitahidi ninavyoweza kila fursa nitakayoiona itakayoletwa kutoka duniani ambayo naweza kuitumia kuleta maendeleo Tanzania nitaitumia. Na nafanya hivi kwamba niliapa kwa Mungu nitaitumikia Tanzania. Wala sifanyi hivi kwa uchaguzi wa 2025. Ningeanza kuchakarika 2023 na 2024 2025 nikamwambia mmeniona nilivyofanya. Nimeanza sasa hivi miezi 6 baada ya kuingia. Nimeanza hicho kitu. Na 2025 iko mbali. Kawaida ya mwananchi, kawaida ya binadamu. Kawaida ya binadamu, mkaribishe sasa hivi kula. Kisha mnawishe mkono ukikauka kesha sahau. Hiyo ndio kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo yanayofanyika haya 25 watu washasahau. Mpaka tuanze tena kuwakumbusha. Mnajua huyu ndio yule aloleta uviko pesa zikajenga mpaka kozi na wakauka mnawakumbusha wananchi. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya 2025. Nafanya nimeapa kuleta maendeleo kwa Watanzania. Na wenzangu mnaonisaidia nanyi msimame hivyo. Baadhi yenu hamko hivyo. Baadhi yenu mmeshajitia kwenye makundi huko. Hamsemi. Wenye viti na nyie pia mmo, baadhi yenu mko huko. Mko. Tunachotizama sasa ni maendeleo kwa Watanzania. Ya 2025 siju mwakani mnapanga waneki na wenye viti, shauri yenu. Kapangeni. Mimi nachoangalia maendeleo kwa Watanzania.